tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya makala ya Nyota wa Injili. Leo ninaye mwimbaji na mchungaji Ann Wekesa. Hujambo na karibu kwenye makala ya Nyota wa Injili siku hii ya leo. Mimi nafahamika kama Ibrahim Adulwa. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo ama nyimbo hizi kwa mara ya kwanza ukianza kuziandika, ilikuwa ni wakati gani ulipo shule ya msingi au upili? Hapana, nimeandika hizi nyimbo nikiwa mgonjwa kabisa, nikiwa naumwa. Tena nakumbuka niliandika kama wimbo wa kwanza huo Tawala, niliandika usiku. Kawaida ya wazazi ni kwamba wakati okay, kwa wazazi wangu mimi hawakuwa na pingamizi, maana pia mzazi wangu alikuwa ndani ya kwaya. Hiyo nafasi sitaichukua. Milioni 50 ziende. Afadhali ziende, lakini mimi nitukuze Mungu. Maana yake nilimake vow. Unajua kisha make vow lazima uite. Niliambia Mungu ya kwamba sitajihusisha na mambo. Sitaingia kwa madhabahu ambayo ni machafu. Nitasimama tu kwa kutukuzwa. Kwa Yesu. Na mimi nafanya kazi nzuri. Nzuri sana. Wapi big up so. Brooks pamoja na DL. Brooks na DL popote mlipo, maana shukrani sana. Kazi yenu nzuri. Alafu video